tuone vile tuko. Mimi naitwa Stanley Mwirigi, kutoka kwangu kuenda kukuja mahali ndovu imeuawa ni kama kilomita moja. Area yetu, wakubwa wetu walitusahau kabisa, ma MCA, makansura na ma MP. Kwetu hakuna kitu kabisa, hata njaa ile iko maigene, sio njaa ya huku. Juu hata watoto wengine walikataa kusoma. Tangu hiyo mrandi iwekwe, hata watoto wameenda wamekataa kuenda shule sababu walikuwa wamekula msitu. Ndovu sasa zimekata waya tena. Sasa hata hii mkiona hii watu wote, hata kuna mtu mmoja amekatwa saa hii akinyang'anyana nyama. Akinyang'anyana nyama ndio apate kitu ya kulisha watoto yake. Ni hivyo tu.